Ikiwa leo ni Novemba 29 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Wana wako na binti zako tunaalika uwepo wako ende pamoja nasi tunapojifunza masomo haya, na fanya hivyo na kuzidi sawasawa na mapenzi yako katika jina Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema nuru ya jua, mwezi na nyota. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya kwanza na ile aya tano. Neno Mungu linasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Katika dhihirisho la Mungu kwa watu wake, nuru imekuwa ikitumika kwa muda mrefu kama ishara ya uwepo wake. Kwa njia ya neno linaloumba hapo mwanzo, nuru iling'aa gizani. Nuru ilikuwa imefunikwa katika nguzo ya wingu wakati wa mchana, na ilifunikwa na nguzo ya moto wakati wa usiku, ikiongoza majeshi makubwa ya Israeli. Nuru ilimulika kutoka katika utukufu wa kutisha uliomzunguka Bwana juu ya mlima Sinai. Nuru ilikaa juu ya kiti cha rehema cha hema ya kukutania. Nuru ilikaa juu ya kiti cha rehema katika hema ya kukutania. Nuru ililijaza hekalu la Sulemani wakati wa kuliweka wakfu. Nuru iliangaza milima ya Bethlehemu wakati malaika walipoleta ujumbe wa ukombozi kwa wachungaji waliokuwa wakikesha. Mungu ni nuru. Katika maneno, mimi ni nuru ya ulimwengu, Kristo alitangaza umoja alionao na Mungu na uhusiano wake na familia ya wanadamu. Ni yeye ambaye hapo mwanzo aliwezesha nuru kuangaza gizani. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korintho sura ile ya 4 aya 6. Yeye ni nuru ya jua na mwezi na nyota. Yeye alikuwa nuru ya kiroho ambayo katika ishara na mfano wa unabii iling'aa juu ya Israeli. Lakini sio taifa la Kiyahudi pekee ambalo lilipewa nuru. Kama vile ambavyo miale ya jua inapenya na kufika katika kona za mbali kabisa za dunia, kadhalika ndivyo nuru ya jua la haki inavyong'aa juu ya kila roho. Hiyo ilikuwa nuru ya kweli inayomwangazia kila mtu anayekuja ulimwenguni. Ulimwengu umewahi kuwa na walimu wakuu, wanaume na wanawake wenye uwezo mkubwa wa akili na utafiti wa ajabu. Watu ambao maneno yao yameamsha fikra na kuweka wazi maeneo mapana ya maarifa. Na watu hawa wamepata heshima kama viongozi na wafadhili wa mataifa yao. Lakini yuko mmoja anayewazidi wote hao. Bali wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 12 na aya 18. Tunaweza kuorodhesha wale wote ambao wanatambuliwa kama walimu wakuu wa ulimwengu kwa kadiri kumbukumbu za nyuma zinavyoweza kuruhusu. Lakini nuru ilikuwepo kabla ya wote. Kama mwezi na nyota za mfumo wa jua zinavyoangaza kwa kutumia mwanga wa jua ulioakisiwa, kadhalika kwa kadiri mafundisho yao yalivyo ya kweli, ndivyo wanafalsafa wakuu wa ulimwengu wanavyoakisi miale ya jua la haki. Kila kito cha wazo, kila wazo zuri kutoka akilini, linatoka kwa nuru ya ulimwengu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kwa jinsi gani Roho Mtakatifu amenisaidia katika maeneo ya udhaifu wangu binafsi? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.